Hai, basi. Andi wako yuko wapi? Akitoka usubuhi alikwambiaje? Mimi aliniambia that amechoka na wewe mpangi tena unashindana tu kwa kazi. We? No! Say no! Ben. Nampenda ndio yako sana. Hmm? It's okay. Nafanya hivi. Hebu nenda kanani. Okay. We should talk in one. Okay. Bye. I see. I love you. Okay. Sometimes mimi kazi yangu nimefanya kwa nyumba, sometimes
So that that one, keep listening. You know, the kind of snow. So you're listening yet again? Yes. You're listening yet again? So then. Okay. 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 You are welcome. Feel like feel free. So sad. Then, I think my papa and daddy place. Hmm. Listen, kukai huku kabisa muna. Mafaya na imaisha? Zawa. Kama unapenda soda sana? Sa indi umaisha nara kukwepa. Unapenda? Who's on the bedroom? Who's on the bedroom? Who's on the bedroom?